daktari Fred Matiangi ameongoza shughuli ya utoaji wa hati miliki kwa wakazi katika kaunti ya Makueni. Matiangi amewaonya machifu na makamishna katika kaunti hiyo dhidi ya kutaka malipo ndipo wawapatie wananchi hati miliki zao, akisisitiza kuwa watakao kamatwa watachukuliwa hatua za kisheria. Matiangi pia amesema kuwa hatua hii ni kati ya kaunti hiyo ya Makueni na serikali kuu. Hakuna pesa ya chai, hakuna pesa ya soda, kwenda ukunye chai kwenu. Hawa watu. Yeah. Ama namna gani wazee? Ni waziri wa usalama daktari Fred Matiangi aliyekuwa akiongoza kutoa kwa hati miliki 26,580 kwa wakaazi katika kaunti ya Makueni. Matiangi ameonya vitengo husika katika utoaji wa hati miliki hizi dhidi ya kutisha hongo ama malipo ya aina yoyote kutoka kwa wananchi ndiposa waweze kuwapa hati miliki hizi. Hii title deed inapeanwa ni free. Wananchi tumeelewana? Mtu asikuje kukuambia eti ukuje kuniona baadaye eti uninunulie kitu. Ninyi machifu, mtu akipatikana naambia wananchi mambo kama hayo tutakosana vibaya sana. Waziri huyo pia ameonya wazee katika familia zilizopata hati miliki dhidi ya kuuza mashamba hayo na kuacha familia zikiteseka kutokana na ukosefu wa makao. Matiangi pia amesisitiza kuwa wizara yake imejipanga ili kuhakikisha kuwa wakaazi hawana tu makao bali pia chakula na usalama, haswa wakati huu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu. Tafadhali usiende pale kando upate mtu mwingine alafu uuze shamba uwache watoto wako na mama wake. Kisha kwamba tumeanza kushughulikia wale wenzetu ambao wako na ukosefu wa chakula, kwa sababu nia ya serikali ni kwamba hatutaki Mkenya yoyote aumie ama apate madhara yoyote kulingana na mambo hii ya ukame. Sisi zote tuko tayari na tumejiandaa ya kutosha kutoa usalama wa kila mtu, wa kila aina, wa kila mgombeaji wa uchaguzi. Viongozi katika kaunti hiyo wakiongozwa na gavana Kivutha Kibwana pamoja na seneta Mutula Kilonzo Junior wameipongeza serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa kukubali ushirikiano ili kuwapa wakazi hati miliki. Sisi kama kaunti tumefanya kazi bega kwa bega. Katika bajeti yetu hiyo miaka yote tulitoa 50 million shillings kusaidiana na mambo ya survey, mambo ya planning. Wakati in 2015 tulimuuliza His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, tulikuwa mtoto wa ndani na gavana, atutafutie title deeds. Sehemu ya Mbooni ilipata nearly 54,000 title deeds wakati huo, na sasa mmetuongezea. Sisi tunafurahi. Mtihani sasa ni kwa vitengo vya usalama na wale katika sekta ya ardhi kuhakikisha kuwa familia zote zinazostahili kupokea stakabadhi hii muhimu wanazipata bila matatizo yoyote. Senge Suzi, Lookup TV.